Mheshimiwa Januari, karibu. Mtakumbuka kwamba kamati yangu mimi ya nishati na madini, baada ya budget kuwasilishwa bungeni ya mwezi wa 7 ule, tulitoa maoni makali kidogo kuhusu kutotosheleza kwa mipango ya kumaliza tatizo la umeme, na tukapendekeza kwamba serikali irudi na mpango ambao kila mtu akiuona ataonyesha kwamba kweli kuna ambition na kuna dhamira ya dhati. Na bahati nzuri serikali karudi baada ya wiki 3, na waliporudi walitueleza pale bungeni kwamba waligawanya ule mpango kwa vipindi viwili. Kipindi cha kwanza ni kutoka ile August mpaka Disemba, kwamba zingekuwa zimezalishwa megawati 572 na zingegharimu bilioni 523, na umeme ambao ungeuzwa ungekuwa bilioni 115. Kwa tofauti ni bilioni 408 ambazo serikali ipaswa sasa izitafute, na mpango wote mpaka Disemba mwakani ungegharimu trilioni 1.2. Sasa tuko wapi mpaka sasa hizi? Katika ule mpango kulikuwa na megawati 80 kutoka IPTL, kwa sababu tutakumbuka IPTL ilikuwa inazalisha megawati 20 tu. Kwa wakasema katika kipindi cha miezi 4 tutahakisha inazalisha megawati 100 kamili. Hilo limetokea. Mafuta yanapatikana. Sasa matumaini ni kwamba hayataisha tena katikati hapa. Nyingine ni Symbion. Tutakumbuka kwamba gesi haitoshelezi pale Ubungo. Kwa hiyo Symbion ilikuwa inazalisha megawati 75 tu badala ya megawati 112. Kwa serikali ikaahidi kwamba hizo 37 zitazalishwa kwa mafuta, kwa hiyo katika kipindi cha miezi 4 itawezekana. Hiyo imewezekana. Agreco serikali ilisema kwamba itazalisha megawati 100 August ile pale bungeni. Sasa 50 ziliingia, nasikia jana 25 zimeingia, kwa hiyo nasikia kwamba ziko 75, bado 25. Lakini hizi zilipaswa kuwa zimepatikana August, kwa hiyo na yenyewe imechelewa. Symbion serikali ilisema kwamba itazalisha megawati 205 mpaka Disemba kwa mgawanyo ufuatao: megawati 45 Septemba, megawati 110 Oktoba. Kwa maana hiyo leo tunavyozungumza Oktoba, Symbion ingekuwa imeingiza megawati 155, lakini mpaka leo hazipo. Na wengine walikuwa ni NSSF, kwamba walitoa ahadi ya kuzalisha megawati 150, kwa maana ya Septemba megawati 50, Oktoba megawati 50, Novemba megawati 50. Sasa leo Oktoba 50 za Septemba zipo, 50 za Oktoba bado. Kwa na zenyewe hizo bado. Sasa wakati serikali ilileta mpango, sisi wengine ambao tulikuwa na maneno mengi huko nyuma tukasema kwamba kuanzia sasa hivi sasa tumeridhika. Tunachongoja ni utekelezaji. Sasa kutokana na yanayoendelea sasa hivi, na mimi nashukuru sana, juzi nilisoma taarifa ya Ikulu baada ya Mheshimiwa Rais kukutana na wadau wa sekta ya madini, na naomba nimnukuu kwamba alisema naona kigugumizi, sioni haraka ya udharura kumaliza tatizo hili. Nikisema ndio maneno haya tunasema siku zote tunaonekana wakorofi. Lakini kwa yanayoendelea sasa hivi, ndio sasa sijui wenzetu tusaidie, bwana mheshimiwa pale wa TANESCO, nini kimetokea kwamba bungeni tunaidiwa kwamba Oktoba kitatokea hiki, Septemba kitatokea hiki, mpaka sasa hakijatokea. Sasa matatizo yake, kinachotokea ni kwamba watu wanaanza kupoteza imani na sisi viongozi, kwa sababu tunatoa kauli ambazo mwishowe mambo hayaonekani. Na tukumbuke kwamba pesa tunazohitaji kwenye kuzalisha umeme ni nyingi, na baadhi yetu kulikuwa na mjadala kuhusu gharama. Tukasema sawa, tutameza kidonge kichungu, kwa sababu umeme wa ghali kuliko wote hapa ni senti 42. Unazalishwa kwa mafuta ya diesel kwa kampuni moja wapo. Sasa tukasema, lakini kitaalamu, kiuchumi, unit moja ya umeme ambayo haipo kwenye uchumi, ambayo haizalishwi, gharama yake ni $1 na senti 1. Kwa hata umeme ghali zaidi wa senti 42 bado ni rahisi zaidi kuliko kutokuwa nao. Kwa hiyo tukasema sawa, niendeleeni. Lakini sasa haya nilosema ndio yaliyotokea.
Nadhani sasa inabidi tufike wakati tuanze utamaduni wa kuwajibika, kwamba unaposema kitu fulani kitatokea alafu hakitokei, nini kitokee kwako. Ndio utaratibu wa kuendesha siasa na nchi sehemu nyingine zozote. Kwa hiyo na sisi lazima tuige huo utaratibu na tuchukue.